Anasema serikali. Habana. Habana. Unapea hivi lakini habana. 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 Kaja kwanza. Na serikali. Tuna promise nyinyi wananchi. Sisi nyinyi wananchi mtapata vitu zenu. Ndio hii serikali inatengeneza. Nini? Nini wananchi? Rona. 2022. Kila kitu itakuwa sawa. I'm not going to go to the government. I'm not going to go to the government.